time when it was much pill, they call me the best of the best. One time. Ina kapitu kwa mwisho mpudolefo. Kuja na mabitu vidosho makoreza. Chote kipo mwitu na posho necho mapoke. Mbeni mta kuja na chumbi. Menungi ya juzi. Lote towa mwishi katoli ya vio wa smoki. Nika chesa kama mimi. Elafu kupa tupa stesa kama Lewandowski. Ivo ndo suche za mjini. Sing along tonight.